ifanye nini? Namba 2. Saba lazima ifanye nini? Wewe, yule ni media gani? Endelea. Oyuko unapiga kelele bwana. Asante. Mimi kitu ambacho nataka kusema ni hii. Eti William, eti Musalia Mudavadi wa koti kubwa anasema eti Waluya wafuate ule koni maana ule William Ruto. Kwani sisi ni mangombe wa wapi? Kwani sisi tunaweza fuata Musalia Mudavadi shuali? Mtu ajielewi. Ule mtu mjinga ule. Ai bwana. Kuna Waluya sahi wanaweza fuata Musalia. Watu wanajiandaa 2027 kumbavu atua Musalia Mudavadi anasema William Ruto president wa 30 umbwa wewe. Mimi nataka kusema hii. Sisi tutaenda maandamano on Tuesday. Na tupembelezi Ruto. Na sisi hatukumwambia kuwe president. Ataendelea kukonda mpaka imebaki kichwa. Tulikuwa tunashughulikia hii. Tutashughulikia hii. Wacha hapa anakuja hapa kutuambia eti tutamjua tumjue. Yeye ndiye atajua atujui sisi. Kwanza strategy ya kwanza. Strategy ya kwanza. Ukijua naishi Kangemi funga barabara ya Kangemi. Ukijua naishi huku nini huku Donom. Ukijua naishi do wego hajatoka hapa. Ukijua naishi Donom hakuna gari yoyote itakuwa kwa barabara na sipembelezi Ruto. Mimi nataka kusema hivi, kama Ruto ni mwanaume kamili, hata pia ajitokeze kwa maandamano tukabiliane na yeye. Kwani tunapembeleza ni askari, nilimwambia lete wanajeshi asituletee watu wenye chakula lunch. Imagine ataamsha mapolisi saa 9 usiku, mtu achakula lunch anapika tiagas anaanguka chini. Wao ndio watu wanataka kutuletea. Mimi kwanza natafuta askari mmoja nipige kofi. Ai sisi hatupembelezi Ruto bwana. Na nataka kuambia Musalia, nataka kuambia Musalia na hiyo tumbo yake kubwa. Musalia ananona, nani anakonda. Musalia tutangoa tumbo yako kubwa hiyo. Asante sana. Number 3. Number 3 very fast.